naitwa Starline Brotich. Mimi ni cousin wa Brian Brotich. Tunaishi eneo la Kapkelek, Kericho Town. Nimepata mshtuko mkubwa sana baada ya kupata habari kwa Brian alisha kupigwa risasi ya tumbo katokea sehemu nyingine. Kwa Brian sahi ameweza kupoteza maisha yake, na aliyehusika ni baadhi ya askari wenye alikuwa analinda machane chai karibuni. Na imekuwa ngumu sana kwa wenyeji wenye walikuwa karibu na marafiki, na tunahusunika sana. Na tumeumia tena kwa senator mimi na chivicha Nairobi anashinda kutoka parliament. Mwingine naye ni Dr. Mutai aliadi jana maneno zingine haiwezi saidia sana. Kama sisi Brian alishutiwa akiwa haki tunataka haki. Brian alishutiwa akiwa Finland. Kuna kijana amewawa hapa kwetu na askari. Alikuwa ameingia estate, alikuwa na miasola, anachotanga hii matawi ya chai mchanga akiuzauza akipata ya sabuni. Sasa leo kitu kama saa saba hivi tukasikia ati amewawa na askari, ati ameshikwa na akamwaga hiyo fumbi na akampiga risasi na akakatashwa mwenye alikuwa naye for 20 minutes ampeleke hospitali. Paka watu ya kambi wakashika ni mamiti ndio wakakuja wakafukuza maaskari, ndio huyo kijana wakashughulikia kufika hospitali kapata kama amekufa. Na pengine labda kwa maoni yako, uhusiano kati ya jamii na hizi kampuni za majani chai imewafaidi kwa njia yote? Kwa jamii tuseme, sasa hii kampuni ya chai tumejaribu kuambia serikali ya tutolee mashindi waandike watoto yetu, tuatuoni mabadiliko yoyote. Tangu tunaimba machine sitoke ndio waandike vijana wetu. Sasa vile sasa machine inafanya kazi, vijana hawana kazi. Sasa wameamua kuchota hizo mfumbi wakichujuka ndio wanauza ndio wapate. Sasa tunaona hata hii majani chai sahi vile sasa watoto wetu wameanza kuwawa, atuoni faida ya hii majani chai ya kampuni. Huyu kavana wetu Dr. Mutai akuja atuongeleshe kama kwa hii majani chai ni kuwawa tu watoto wetu, ama ni kushikwa tu kuwekwa gerezani, ama hiyo ndio tulikuwa tunataka gavana. Sasa akuja atuongeleshe vile tutakaa kama watoto wetu hawana kazi na wana hazo livo na wanawawa. Akuja atuambie bali tunaenda ama bali watoto wetu wataenda kuandika kazi ndio tu relax. Atafanya makosa jamaa ndo anatoa ile matani imeachwa na ile gari ama ile nini, ndo akuje hiyo mabaki ndo atisaidie naye. Bora sasa jamaa anapigwa risasi, si angepelekwa kotini? There is rule of law. Bora atapelekwa, wa jamaa angechikwa apelekwe. Bora risasi, mbona risasi tumike? Sisi hatuna maandamano hii Kericho, hatuna maandamano. Hata Ruto alikuwa hapa, rais mwenyewe alikuwa hapa, hatuna maandamano. We are a peaceful county, lakini mbona sasa tufanyiwe hivi? Ama tunataka tuende maandamano? Hata sisi maisha iko juu, hatuna ya kuliza nayo watoto, lakini tunaanza tu tunasema tuvumilie serikali kidogo, lakini tunaona wanatuchezea. Ama turudi kwa barabara? Sisi hatuwezi tishwa. Huyo mtoto anajitafutia na ana sio mwizi wala aibu kitu ya mtu. Hiyo mlimi fumbi anaenda asubuhi anachota anakuja kujitafutia riziki yake. Nikiwa ndani hata nikiwa wapi chepsioni namuita, uko wapi Brayo? Kimbia mpaka kwangu lete mzigo. Anaendea maji sina ya mafuta, namwekea mafuta. Sasa kusikia asubuhi ati ameenda, hata jana nilisalimia kwa mlango yangu, nimeshangaa kustuka, nimestuka imeendia mibini nifike kweli ameenda ama bado. Alafu sasa serikali yetu jana walikuwa hapa, alafu leo mtu anaua na ni watu wake wanaua. Kwa nini wanaua? Alafu watake kufuruta mwingine kwele kwa msuru wale kumficha, walikuwa wanampeleka angepona. Kwa nini wamuanza kumuua mali ya muua wamfuruta kwenda kwa msituni? Ni kwa nini? Tunaomba nini serikali? Tunaomba serikali ifanye haki na itupe ilete huyo mtu haki kwa mtenja. Huyo mtoto wa pekee, ni mtoto wa pekee. Kwa nini alinia uliwe juu ya fumbi mchanga? Yani si hata ni chai alienda kuiba? Achuli
Hiyo vumbi anaenda kufanyia nini? Vumbi na sini kama mchanga ukichota, alafu inatengenezwa hata ile zile nina inaleta mbolea. Ndio analeta, alafu anataka anapata kidogo ya kukula. Na sio mwizi.